Habari za asubuhi. Ni Tai Wanakusanyika Pamoja. Ni mwezi wa sita, tarehe 12/2021. Ni nafasi nzuri tena kuja kwako kwa njia ya YouTube na ya Sierra Vista Fellowship kukusomea barua hii kutoka kwa ndugu yetu wa thamani, ndugu Joseph Branham, mchungaji wa maskani ya Branham. Ndugu Branham anasema, bali mwanadamu anataka kutawala na kumtawala mwanadamu, na mwanadamu anataka mwanadamu amtawale. Yeye hataki Mungu atawale. Hiyo ndiyo ilikuwa shida nyuma katika siku za Samueli, na hiyo bado ni shida ile ile leo, hata mbaya zaidi. Ebu na tuingie sasa katika barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham. Wapendwa marafiki, wapendwa, wapenzi wa injili, watoto waliomzalia Mungu, ninashukuru sana tunamsikiliza mchungaji wetu. Sisi ni kondoo anaowachunga. Sisi ni kanisa lake. Kanda hizi zimerekodiwa na kuhifadhiwa kwa ajili yetu. Sisi ni rafiki za malaika mjumbe wake wa saba na wapendwa wa wapenzi wa injili. Sisi ni watoto wake aliyomzalia Mungu. Siku moja ujumbe huu uliangaza mbele yetu na tukamsikia Yesu Kristo, yeye yule jana leo na hata milele. Imetosheleza ladha yetu na tunatamani zaidi. Ujumbe huu, neno lake, sauti yake ni Bwana Yesu Kristo. Ni yote tunayohitaji. Yote tunayotaka, yote tulionayo. Ikiwa ufunuo wowote utawasilishwa kwetu ambao ni kinyume na neno liloandikwa, hatutaupokea kamwe, kwa sababu ndivyo shetani alivyomfanyia Hawa. Alikuwa na neno, lakini alikuwa akitafuta nuru fulani mpya, na shetani aliona kwamba Hawa anayo. Hatutaki kamwe kuongeza chochote kwenye neno au kuondoa lolote kutoka kwenye neno, bali liache tu jinsi lilivyo. Dumu sawa sawa na neno, kwa maana kitu chochote kilicho kinyume ni kutokuamini. Lazima tudumu na huduma ya kanda. Ndugu Branham anasema, sijahubiri chochote maishani mwangu ambacho nilionea aibu. Mimi sitaagiza kanda zozote zirudishwe wala rekodi zozote. Nitadumu na anayosema Roho Mtakatifu. Hayo nitaishi nayo na kufa nayo. Mimi sijaribu kuzungumzia juu yangu binafsi sasa, bali ninajaribu tu kuwapa mfano wa yanayoendelea kusudi mpate kuona na kufahamu. Ni watu kutaka kuongozwa na mwanadamu. Ndugu Joseph anaendelea, kanda hizi ni kile ambacho Roho Mtakatifu anachosema kumongoza bibi harusi wake. Tunaishi kwa kila neno na tutakufa kwa kila neno, kwa maana ni Bwana asema hivi. Tutasimama na neno la Mungu hata ikiwa itagharimu kila kitu kilicho katika maisha yetu. Tutadumu na neno. Kila kanda tunayosikia inatuleta karibu zaidi na yeye na kufunua neno lake zaidi. Daima ni kile hasa tunachohitaji kwa siku hiyo. Hatutaki mwana wa kishi atuongoze. Tunataka njia ya Mungu iliyoandaliwa nabii wake. Ombi letu ni, Mungu, usituache kama tupatane kwa neno moja. Tujalie tudumu sawa sawa katika neno hilo na kulihishi. Hatujali nini kitakachokuja ama kitakachokwenda, kile mtu yeyote afanyacho, tujalie tudumu na neno lako. Vita vinazidi kuwa vigumu na vigumu kila siku. Shetani yuko katika ghasia kubwa zaidi ya hapo awali. Anajua wakati wake umekwisha.
siku zake sasa zimehesabiwa. Ana ulimwengu chini ya udhibiti wake, kwa hiyo anamshambulia bibi harusi. Wakati mwingine vita huwa vigumu sana, tunapata uchovu sana na kuchoka, tukipaza sauti, nina wahamu ya kwetu sana na nina huzuni, nataka kumwona Yesu. Ningetaka kusikia hizo kengele tamu za bandari zikilia. Ingeangaza njia yangu na kutowesha hofu zote. Bwana, hebu tuangalie ng'ambo ya pazia la wakati. Bwana, hebu niangalie ng'ambo ya pazia la huzuni na hofu. Hebu niangalie hiyo inchi yenye jua na inayong'aa. Ingetia nguvu imani yetu na kutowesha hofu zote. Bwana, hebu na waangalie ng'ambo ya pazia la wakati. Baba alijua kwamba tungedhoofika na kuchoka kama nabii wake. Kwa hiyo asubuhi moja aliamsha mtumishi wake ili kumtia moyo, akamwacha angalie na aende ng'ambo ya pazia la wakati. Ndipo akamrudisha kutuambia jinsi tutakavyokuwa. Hapakuwa na wivu, hakukuweko na uchovu, hakukuweko na kifo ama magonjwa kule kupatikana na mauti, hakungeweza kutufanya kuzeeka tena. Ilikuwa zaidi ya ukamilifu. Ndipo bibi harusi akamchukua na kumweka yeye juu ya mahali pamoja pa juu na kupata sauti akisema, tunajua jambo hilo, nasi tunajua tunarudi pamoja nawe usiku mmoja duniani. Kasema Yesu atakuja nawe utahukumiwa kulingana na neno ulilotuhubiria sisi. Alafu kama ukikubalika wakati huo ambapo utakubalika, kisha kasema basi wewe utatukabidhi kwake kama tunu yako ya huduma yako. Kwa hivyo wakati bibi harusi atakaporudi duniani, tutakuwa tunarudi pamoja naye, nabii wa Mungu, na atatukabidhi kwake kama tunu ya huduma yake. Kwa hiyo lazima tudumu pamoja na huduma ya kanda. Nadhani ni muhimu kuingiza hapa kile tulichomsikia nabii akisema wiki chache tu zilizopita. Ndugu Branham anasema kanda hizi zinaenda tu. Ninazungumzia kusanyiko langu. Ndugu, mimi siwajibiki na wale Mungu aliokupa kuwachunga. Mimi ninawajibika na aina ya chakula ninachowalisha watu hawa. Hiki ni kwa ajili ya maskani haya pekee. Mnaona? Sasa, kama watu wanataka kuzisikiliza kanda, hiyo ni juu yao. Bali mimi na ninawazungumzia wale Mungu alionipa. Ndiyo maana tunadumu na hizi kanda. Ndiyo maana tunasema William Marion Branham ndiye mchungaji wetu. Ndiyo maana tunasema sisi ni kusanyiko lake. Sisi ndiyo wale Mungu aliompa. Ndiyo, sisi ni mmoja wao. Utukufu. Ikiwa ungependa kuwa sehemu ya kusanyiko lake, bonyeza play. Ikiwa ungependa kusikia kanda hizi pamoja nasi, tunakualika uungane nasi Jumapili saa 8 mchana, saa za Jeffersonville, ni saa 3 usiku za Tanzania, wakati tutakapoungana na waaminio wengine kutoka kote ulimwenguni kusikia mfalme aliyekataliwa 60-0515M ndugu Joseph Branham. Tafadhali, nimekuwa katika maombi kwa ajili ya kile kingefuata ambacho baba angependa tusikilize. Nilijisikia kama alikuwa akiniongoza kuucheza mfululizo wa kufanywa wana wenye mamlaka. Nilianza kuomba na kutafuta mapenzi yake. Nilipomaliza kuomba, niliinuka nikafungua Biblia yangu bila mpangilio na kuanza kusoma. Ilikuwa ni Wagalatia 4:1-7. Baba alinihakikishia na kujibu maombi yangu kwa mara nyingine tena. Mimi na wafanyakazi wa VGR tutachukua muda wa kupumzika kwa wiki 3 zijazo wakati wa likizo. Nitakuwa na kutumia barua fupi ya uthibitisho wa ujumbe ambao tutakaosikiliza. Tafadhali nikumbuke mimi na wafanyakazi wa VGR katika maombi yako.
Maandiko ya kusoma kabla ya kusikia ujumbe ni Samueli wa kwanza sura ya nane yote nzima. Mtakatifu Marko sura 16 mstari wa 15 hadi wa 18. Hili linahitimisha barua kutoka kwa ndugu Joseph Branham kutoka maskani ya Branham huko Jeffersonville, Indiana. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki na shalom.